Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika pizza kwa njia rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji vikombe vitatu na nusu vya unga ambao ni sawa na gramu 500. Vijiko vitatu vya kula vya sukari. Maji ya vuguvugu yasiyo moto sana mililita 300 ambao ni sawa na kikombe kimoja na nusu. Kijiko kimoja chakula cha hamira. Mafuta ya olive oil ama mafuta yote takribani vijiko viwili mpaka vitatu vya kula. Na mwishowe utahitaji chumvi kijiko kimoja kidogo. Katika bakuli lako la kiasi utaanza na kuweka sukari vijiko vitatu vya kula. Fuatilia na maji ya vuguvugu kikombe kimoja na utachanganya vizuri. Fuatilia na hamira kijiko kimoja chakula na ukoroge na kisha ufunike uache hamira iumuke takribani dakika 10. Na baada dakika 10 hamira yako inatakikana iumuke kama hivi. Na kisha utaweka mafuta ya olive oil ama mafuta yoyote, utaweka takribani vijiko viwili vya kula na utakoroga kwa haraka, alafu utaweka unga wako kidogo kidogo huku ukichanganya. Utaendelea kuweka unga kidogo kidogo huku ukichanganya. Ukiona unga wako bado ni mkavu, unaweza kuongeza maji ya vuguvugu kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane vizuri. Donge lako la unga linatakikana lishikane kama hivi, na kisha utaukanda unga wako mpaka unga wako uzidi kuwa laini. Itanichukua takriban dakika 10 mpaka unga wangu kuwa laini. Na baada ya unga wako kuwa laini, utaweka mafuta kiasi katika bakuli ulilokandia unga, na kisha utaweka donge lako ndani ya bakuli, na hakikisha limeenea mafuta upande zote kama unavyoona katika video. Alafu utafunika donge lako la unga kwa kutumia foil paper na kitambaa, na kisha utaweka pahali pa joto ili unga wako uumuke takribani dakika 30 mpaka jisaji moja. Huku unga wetu ukiumuka, tutafanya sosi yetu ya pizza. Mahitaji, utahitaji tomato 7 kubwa. Maji ya kiasi ambao tutatumia kuchemsha tomato zetu. Chumvi kiasi chako. Majani ya oregano takribani kijiko kimoja kidogo. Majani ya basilika takribani kijiko nusu kidogo. Kitunguu cha maji kimoja kiasi. Na hapa niko na mafuta olive oil kijiko kimoja chakula pamoja na bata kijiko kimoja cha chakula. Kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja cha chakula. Tomato sosi kijiko kimoja cha chakula. Na mwishowe utahitaji kijiko kimoja kidogo cha sukari, ila sio lazima ikiwa hutotaka kuweka sukari. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka maji takribani vikombe viwili, na utaweka na tomato zako, na kisha funika uache tomato zichemke takribani dakika 3 mpaka 5. Na baada dakika 5 tomato zako zitakuwa ziko tayari, na epua uweke kando. Tunachemsha tomato zetu kwa sababu tunataka maganda ya tomato kutoka kwa haraka, na kisha utatoa maganda yako ya tomato na kisha uweke tomato zako katika kibakuli. Ukishamaliza kukata maganda ya tomato, kisha utakata kiini cha katikati cha tomato kama unavyoona katika video, ili sosi yetu ya pizza iwe nyepesi.
Ukishamaliza kukata kiini cha katikati cha tomato, kisha utakata tomato zako kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Na ukishamaliza kukata tomato zako, utagawa tomato zako mara mbili. Tomato zingine utazisaga katika blender na zingine zitabaki kuwa hivyo hivyo. Na sasa ni wakati wa kupika sosi yetu ya pizza. Katika pani yako ya kiasi utaweka mafuta pamoja na bata na utawacha yapate moto kiasi. Mafuta yako yakishapata moto kiasi utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kiwe laini. Kitunguu chako kikianza kubadilika rangi na kuwa laini kama hivi, utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja na utakoroga kwa haraka. Na kisha fuatilia na tomato zako ambazo hazijasagwa pamoja na tomato ambazo ulizozisaga na utakoroga kwa haraka. Fuatilia na sukari kijiko kimoja kidogo ila sio lazima, na utaweka na chumvi kiasi chako na utaendelea kukoroga vizuri. Na kisha utaweka majani ya basilika kijiko nusu kidogo pamoja na majani ya oregano kijiko kimoja kidogo, na utachanganya vizuri na kwa haraka, na kisha funika uwache sosi yako ipikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaona sosi yako inaanza kuwa nzito kama hivi, utafungua na utakoroga kiasi, na kisha utaweka tomato sosi kijiko kimoja cha chakula na utachanganya vizuri na utawacha sosi yako ipikike mpaka izidi kuwa nzito. Sosi yako ikishapikika na kuwa nzito kama hivi, basi sosi yako iko tayari, na epua uweke kando. Na kisha nitapika kuku wangu ili mpate kuona jinsi ya kupika kuku wa pizza. Katika pani yako ya kiasi utaweka mafuta takribani vijiko viwili vya kula na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto kiasi utaweka kuku wako ambao amechemshwa na kukata vipande vidogo kama hivi, na utaweka na kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja kijiko kimoja cha chakula, na utanyunyiza na chumvi kiasi chako, na utaweka majani ya rosemary kijiko nusu kidogo, majani ya thyme kijiko nusu kidogo, majani ya zatari ama majani ya basilika kwa jina lingine kijiko nusu kidogo, na utachanganya kila kitu vizuri na uache kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo huku ukimkoroga mpaka kuku wako aive. Utakoroga kuku wako kila masaa ili kuku wako apate kuiva vizuri upande zote. Ukishaona kuku wako anaanza kubadilika rangi na kuiva kama hivi, basi kuku wako yuko tayari, na epua uweke kando. Na baada ya dakika 30 ama jisaji moja, donge langu la unga limeshaumuka. Nitaufungua ili mpate kuona jinsi donge langu la unga lilivyoumuka. Na sasa nitauchanganya unga wangu. Ukiona unga wako ni laini, unaweza kunyunyiza unga kiasi na utauchanganya vizuri. Na kisha nitaweka donge langu la unga katika kibarasa, alafu nitaugawa donge langu mara mbili ili niweze kupata pizza mbili. Na haya ndiyo mahitaji ambao nitaweka katika pizza. Kama unavyoona katika video, niko na kuku ambao tayari amepikwa, na nitatumia cheese ya Emmentals ama unaweza kutumia cheese yoyote upendayo. Na hapa niko na sosi ya pizza pamoja na mananasi kiasi, na niko na chicken ham pamoja na chicken salami, na mwishowe nitatumia paprika tofauti, nyekundu, manjano pamoja na kijani.
Na kisha nitatumia chombo hiki cha pizza ama unaweza kutumia tray ama pan. Alafu nitakipaka mafuta na kisha nitaweka karatasi juu ili pizza yangu isishike chini. Na kisha nitanyunyiza unga wa semolina ama unaweza kunyunyiza breadcrumbs ama unga wa sima. Hii inasaidia pizza yako isinate chini. Ukishamaliza utaweka donge lako la unga na utalisambaza kwa duara pana kama unaviona katika video. Na ikiwa utataka pizza yako iwe na boda, utafinyilia hapo mwishoni kwa kutumia vidole kama unaviona katika video. Na mkate wangu wa pizza uko tayari, nitaufinika na nitaweka pembeni kwa dakika 10 kabla kuipamba pizza yangu. Na baada ya dakika 10 tumeregea, nitaweka sosi ya pizza, unaweza kuweka nyingi ama kiasi upendavo na utaisambaza katika mkate wako wa pizza kama unavyoona katika video. Na ukishamaliza kupaka sosi kama hivi, hapa nitaweka cheese ya Emmentals, unaweza kutumia cheese ya mozzarella ama cheese yoyote upendayo. Fatilia na paprika kiasi pamoja na kuku wako uliompika hapo mwanzoni kama unaviona katika video. Na mwisho kabisa nitamalizia na kuweka chicken salami pamoja na mananasi. Unaweza kuoka katika moto ama unaweza kuoka katika oven. Ikiwa utatumia moto, hakikisha chombo chako kinaweza kustahimili moto na utapika kwa moto mdogo mdogo kwa dakika 20 mpaka 25. Na ikiwa utatumia oven, utaweka kwa moto wa 200 kwa dakika 15. Na baada ya dakika 15, pizza yangu ya chicken salami pamoja na mananasi iko tayari kama unaviona katika video. Nitaikata kipande ili mupate kuona jinsi pizza ilivyoiva ndani na nje. Na kama unaviona katika video, pizza hii imeiva vizuri na ni tamu, tamu sana ajabu, na enjoy pizza yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.